Chairman Stephen Letoo tafadhali kuja umkaribishe mkewe mkeo kidogo kulia kidogo acha chairman akaribishe mke wake haya tuweke watoto wakae chini kidogo tuweke watoto wakae chini tuweke watoto wakae chini Letoo atakaribisha wakikatika hapa kidogo tu clear hapa kidogo haya sisi tumeva kusimama hapo kando tupetwa hapo nyuma hapo kamera iko na kitu inaitwa zoom itumie. Very good. Aya. Kidogo watoto wa clear. Kidogo watoto wa clear. Hapa nyuma bridesmaids taki watu. Nyuma bridesmaids. Nyuma bridesmaids atuitaji watu. Nyuma bridesmaids atuitaji watu. Jamani, kidogo tu. Kidogo wapatie bridesmaids nafasi jamani. Hii urembo yote mnafinya hivyo na jasho. Paka watu wananuka tu nyama choma kumbe ni sisi. Eh, tusonge nyuma kidogo. Hero. There you go. There you have it. Inana Oga Obinna hapo area. Wapi kelele ya Oga Obinna? Oga Obinna! Hey! Wapi kelele ya Oga Obinna? Hey! Nimeona wazazi wameingia, hawa ni wazazi wameingia, karibuni sana, karibuni sana. Lakini kabla tuanze nataka tuambiane ukweli. Kama umejua umekuja hapa kukula, wacha nione hiyo mkono. Kama umejua ndani yako ni chakula imekuleta, simama watu wakuone. Waluya wa Masai? Ah, DJ.
Nitafutie ngoma ya Waluya, nataka kusalimia wale Waluya wenye wako hapa. Nitafutie Waluya twende wale watu ugali kichapa hivi tunajua ni nani ameichapa. Ugali kichapa hivi tunajua nani ameichapa. Tunaona pale kuna timu inaingia. Unaona? Leo ndio ile siku. DJ umepata? Finya to play iko hapo karibu na stop. Ni button. Haya ndio hiyo. Wapi wale Waluya? Wale Waluya wapo. Kama wale Waluya. Kwani nikuulize huyu Mluya kulangi si nilikwambia huyu amepotiwa sasa wewe nimebeka ama unatetemeka hebu cheza hiyo ngoma kidogo ya Haleluya mimi nimefikiria huyu jamaa kidogo amefika haya ndio huyo chairman amefika chairman amefika unaelewa ngoma ya chairman wewe Letoo ya Letoo nini ya Letoo ile ya chairman nipatie hiyo tunakaribisha chairman alafu tutakuja kusalimia wale wa Kamba wale wa Jaluo wale wa Kisii wameingia hapa ndio hiyo haya wanaingia haya hiyo Thank you.
Hey,
Obinna!
The bridesmaids. Unataka kuita na kwa bridesmaids. Haya, una dance kidogo, una dance kidogo, una dance kidogo, acha mwili na sasa. Haya. Sasa huyu ndiye amekula 50 million. Ndio huyu. Na hata kai kuchukua 50 million aki madem. Ona venye anakaa innocent. So let's say for example, come close. If someone wants to this side of Satan, wanakupata wapi na kampuni yako inaitwaje? But our company is fabulous. Songa karibu, songa karibu. Our company is fabulous, men. We are based in Bomet. Yeah. Anytime you want to reach us, you can reach us on 0728-405-594. You can follow us on Facebook, Instagram, Twitter, yeah. Thank you so much. Yes, sir. Aya, ndio huyo umepata venye unapata, I'll be letting you know venye kunenda pole pole. Na hawa ndio wa keki. Hawa ndio wa keki. Hiyo keki, umesema ni kilo ngapi?
Hilo ni 150. Hawa ndo wa keki. Songeni karibu, ulize kampuni na ituwaje na keki muda na kwataji. Ladies first. Hi, my name is Phyllis from Palsy Cakes and Pastries. We are based in Eldoret together with Hi, how are you? My name is Julius Kabuga from Almaski Cut. Yeah, visited Buruburu this fall. My name is Lilian from Lily's Cakes Delight. From Nairobi. Yeah, my name is Chef Derek, Smart Baking Kenya, based Nairobi. Brains. Brains behind today's creation. Brains. Brains behind today's cake. Yes. So my mother, come on yourself. Bring it here, bring it back. So we're starting the event. The bride and groom are coming through, his husband and wife, they're from church, so this is the reception. So we're bringing all these people, Mambo Iko live, so we're gonna go, we'll show you how it's gonna be, Omosh, let's go. Hi, Nadwa. Tuache mtu na mkewe peke yake hapa. Songa nyuma kidogo, wacha wasimame hapa. Songa nyuma kidogo, wacha asimame kando ya mke wake kidogo. Songa nyuma huku kidogo. Afadhali hata watu wa TikTok wapate content. Watu wa YouTube wapate thumbnail. Haya ndio hiyo. Leto, smile kidogo. Eh? Angalia venye umejichagulia. Eh? Wana venye mrembo wako shy. Siame angukia, siame pata mali safi chito. Dije uko na mali safi chito. Ona venye mtu amengara hapa. Ona venye amengara watu wana represent. Bishop Metiang anza kusonga karibu. Ni wewe ndo tatuombea. Bishop Metiang anza kusonga karibu. But before hiyo nataka wakatike nyimbo kidogo tu kwa sababu Letoo ni mali safi, ameangukia mali safi. Dije umepata 29. Kama uko na mtu wako kando yako na pia ni mali safi, unamuimbia. Ama ni aje? Imbia mtu wako kama ni mali safi. Lakini kama si mali safi, wewe katika na unyamaze. Mali safi chinta, wewe mali safi chinta, wewe mali safi chinta. Sikia mheshimiwa kidogo. Haya. Yeah.
Haya hata kuja kukatika. Narok Street of Nairobi inamaanisha vitu zingine. Thank you. Mheshimiwa Laina Skaikai. Sasa huyo ni mtu mbwana sana. Alikuwa tajiri yangu pale Nation. Alinishikilia sana. Huyo ni mtu mbwana. Ameshikilia watu wengi. You are a good man, you will go to heaven. Yeye na Kiingereza ni kitu moja. Namna hii. Namna hii. Namna hii anajua Kiingereza. Huyo Linus Kaikai Otieno. Linus Kaikai Otieno. Mheshimiwa Simbarati. Mheshimiwa Simbarati. Mheshimiwa Simbarati ya hapa. Mheshimiwa Simbarati ya hapa. Wewe wacha bwana. Ako wapi? Yani watu wako na pesa wakikuyu